Habari, naitwa Swahibu Hassan Jiliwa, hii ni Jiriwas Tech TV. Asante sana kwa kusubscribe, kwa kubonyeza alama ya subscribe, alafu kwa subiri kidogo ukabonyeza alama ya kengele ili kuweza kupata taarifa za mambo yanayojili hapa Jiriwas Tech TV. Leo nakwenda kukuonyesha ewe mdau unayepata shida juu ya kutumia WhatsApp, kwa sasa kwa wale watumiaji wa simu za iPhone ama simu za OPPO. Wanakuwa wana shida moja, kuweza kushindwa kupata WhatsApp, wa kukosa Play Store ambao wako na App Store kwa wale wa iPhone na App Store kwa wale watumiaji wa simu za OPPO, lakini zingine zinakuwa zinashindwa kudownload WhatsApp kutokana zimeseviwa ziko inchi mbalimbali. Ni rahisi sana, tatua tatizo la WhatsApp katika iPhone yako ama OPPO kwa kupitia Jiriwas Tech TV. Cha kwanza, unapaswa kuingia kwenye browser ya internet ama Google yoyote katika simu yako ili kuweza kupata WhatsApp. Cha kwanza utaingia kwenye file ya internet la simu yako. Hapa tunatumia hii, unaweza kutumia Opera Mini, ukatumia Chrome, Firefox na mambo mengine. So tutumie hapa hii software. Utakuja hapa utasearch katika kipengele cha Google ama kipengele chote ambacho unaweza kusearch kitu, utaandika WhatsApp au tuitumie GB WhatsApp. Utaandika GB WhatsApp APK. Okay. Utasearch GB WhatsApp APK, itafungua GB WhatsApp APK. GB WhatsApp APK iko kama ifuatavyo hapa, ipo ni latest. So ngoja ku click hii number 1 kabisa. Tusubiri iweze kuprocess kwa ajili ya kuweza kuruhusu wewe kudownload. Okay. Ukishafikia hapo utakuja utaklik GB WhatsApp download. Utakuja hapa kuna kipengele cha download na mail link. Utaklik neno download. Itakuja itakwambia hapa ili uweze kudownload. So tukiangalia juu unaona kimshale kina download GB WhatsApp. Huku ukiwa ina download utatakiwa kuingia kwenye kipengele cha setting katika simu yako. Ukishaingia kwenye setting ya simu yako, tafuta sehemu iliyoandikwa security. Tafuta sehemu imeandikwa security. Kama hapa tutafuta sehemu imeandikwa security. Security hii hapa. Hapa katika security, kipengele hiki cha security, utashuka chini kuna sehemu imeandikwa unknown sources. Hii inatakiwa iwe imewaka, unknown sources iwe iko na rangi ya blue. Kisha kuwa na rangi ya blue ni kwamba tayari hapo una possibility ama uwezekano wa kuweza kuinstall na ukafanya using ya kawaida bila shida, bila tab. Hii ni GB WhatsApp. Mpaka hapo itakuletea hivi, utaklik neno install, utakwenda kuinstall GB WhatsApp katika simu yako. Utaweza kuenjoy GB WhatsApp bila shida, bila tab. Hii iko kawaida, iko kama WhatsApp nyingine tu. Tena hii kwa muda mwingine ni bora zaidi kama unahitaji kuwa na effect mbalimbali katika WhatsApp yako. Baada ya hapo, ukisha click install, ukisha maliza utapiga done kwa ajili ya kusave au open ili kuingia moja kwa moja kwa muda huo. GB WhatsApp downloader itakwisha kuload, itakufanyia backup nzima ili kuweza kuitumia GB WhatsApp ambayo utakuwa umekwisha download katika simu yako. Asante sana. Kwa jina naitwa Swahibu Hassan Jiliwa, mwanzilishi ama mtunzi pia mwendeshaji wa Jiriwas Tech TV. Tukija tunaikuta GB WhatsApp hii hapa.
Loading itafanya backup zote za WhatsApp. Ikisha maliza itakuja na kipengele cha kwanza ambacho kitakuja kukuelekeza ewe mhusika mtumiaji wa WhatsApp kuingiza namba ya simu. Hakikisha katika kipengele hiki hauzimi data katika simu yako, utadaiwa tu namba ya simu, utasajili WhatsApp kama ilivyo kawaida. Asante, naitwa Sahiba Sanjiliwa, hii ni JIRIWASONLINE TV.